Shogangu njoo mara moja. Wewe si mhudumu. Njoo mara moja. Okay. Hivi chakula shingapi hapa? Nikupatie menu, menu karibu. Hebu tuone. Iki shingapi? 1600. 1600? Jamani 1600 sienda kufunga itima nyumbani kwangu na shughuli tunakula mbuzi mpaka asubuhi. Ndio bei zetu. Moja kwanza. Lakini chakula chenye lishe. Hata kama bwana wewe. Na hiki 1080. Oya mimi wewe dada wewe 1080. Yule 1080 sitaudia kwa tu mpaka Bukoba na narudi nyumbani Dar es Salaam. Ndio bei zetu. Hebu bwana acha masiala wewe. Basi okay. Oh, okay sawa. Na hiki. Laki na 50. Laki na 50? Yeah. Shoga ngoja kwanza. Bana unaleta masiala wewe. Lakini ngoja kabla hujaondoka. Una ugali hapa, ugali na vidagaa kauzu au vidagaa uduvi? Hapana, hapa tuna ugali chicken broil na makaa. Shoga mimi kwa leo stalonte nimeishindwa. Ngoja tu nikaleza kwa dini yao. Okay, kalia.